Mama. Bud. What? Naweza kununulia lunch? Niambie si sawa tu. Shika. Asante. Karibu. Shika. Remember, you can support us by donating clothes, foodstuffs, jobs, scholarships, or anything via the WhatsApp number displayed on the screen, and M-Pesa any amount of money via the same number. Like our videos, follow us, and create a positive comment to encourage us to do more of this. Thank you. Mbona umekaa peke yako? Si ni kuna lima hapa sasa nimechoka sana ndio message nimekumjika hapa. Oh. Mimi kazi ilikuwa nimetoa pale. Oh. Kweli? Sawa. Nashukuru. Karibu. Naitwa Michael. Na mimi naitwa Moirori. Sawa.